mko poa? Pia mimi niko poa. I'm Miri Dongo, the love doctor. Maze guys, kama uko na issue yoyote unaweza nitafuta. I'm the love doctor. Anti mambo. Poa. Unajiita love doctor na uko single. Ati? Unajiita love doctor na uko single. Unafanya nini hapa? Enda huko kateza nao watoto wengine. Yani ya watoto wajisema sitawahi jiganipia na amani. Sitawahi kaa hivi jiganipia mtadaoni na amani. Anyway guys, if you are there and you are looking for people, I'm also looking for people. Na kama unajua mtu anatafuta mtu, unaweza ni connect. Usiache hii baridi nimalize my guys. Maisha ni kuokoleana. Kwa herini, bye bye, tuonaneni.